Karibu sana mwanafamilia wa Ben TV Media. Kama ndio kwa mara ya kwanza unajiunga na sisi, basi hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, bonyeza hilo neno kwa sababu tuko miongoni mwa watu ambao mtapata taarifa zetu pindi tu ambapo tunazitoa kupitia hapa hapa Ben TV Media. Mimi naitwa Ben. Bwana, kama uliweza kutazama video clip ambayo inamonyesha Irene Uwoya ameweza kuolewa, na ni video ambayo imesambaa sana katika mitandao ya kijamii ikimonyesha Irene Uwoya ameweza kuolewa. Sasa maswali yakawa ni mengi sana kwa mashabiki zake, lakini pia maswali yakawa ni mengi sana kwa watu ambao wanamfuatilia kwa karibu sana, na maanisha marafiki zake ambaye pengine walikuwa wafahamu ni kweli Irene Uwoya anaolewa. Sasa hii ni video ambayo inaonyesha Irene Uwoya anaolewa kanisani. Sasa maswali yakawa ni mengi sana kwamba ni kweli Irene Uwoya ameweza kuolewa au ni kiki tu ambazo, kama tunafahamu wasanii wetu wa siku hizi kama wana jambo lao, basi wanahakikisha basi wanaleta attention kubwa sana kwa mashabiki pamoja na watu ambao wanafuatilia. Sasa Irene Uwoya, hii video ambayo unaitazama hapo ni video ambayo inaonekana kwamba anaolewa kanisani na na Aristote ni mmoja wa watu ambao karibu sana wa Irene Uwoya. Yeye alithibitisha kabisa na kusema kwamba sasa Irene au bosi wangu inabidi uweze kutulia sasa kwenye ndoa yako. Sasa maswali yakawa ni mengi. Je, ni kweli Irene Uwoya ameolewa? Na kwa bahati nzuri amebahatika kuweza kupata mtoto mmoja ambaye anaitwa Krishi, na ni mmoja ya mwanadada ambaye anatumia sana pesa vizuri, na maanisha kwamba ni mtu ambaye anakula sana bata, na maanisha anaenjoy sana life. Sasa hiyo video ambayo unatazama hapo ni video ambayo inasadikika kwamba Irene Uwoya ameolewa, na amesema kabisa kwamba watu waache kufuatilia maisha ya watu. Kwa hiyo inasemekana kwamba Irene Uwoya bwana ameweza kuolewa. Mimi na wewe tufahamu, lakini nitaendelea kukujuza nini ambacho kinachoendelea. Je, ni kweli Irene Uwoya ameolewa au la? Hii ni Ben TV Media, usisahau kusubscribe.